Maandiko yanasema kitabu cha Yohana mlango wa 1 mstari wa 1, hapo mwanzo palikuwepo na neno, na neno alikuwa ni Mungu, naye alikaa kwa Mungu. Yesu, wewe ni ufunuo, ulikuwepo hata kabla ya kuumbwa misingi ya dunia, ulikuwepo kabla ya kuumbwa misingi ya dunia. Wewe mwenyewe ulikuwa msingi wa dunia. Yesu, nani kama wewe Yesu? Tunakuabudu Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba when the world was void, the Spirit of the Lord came. Yes, and he was hovering around. Roho wako Mtakatifu Bwana tunamwalika. Roho wa Bwana twakualika, utawale. Roho wa Bwana twakualika, utawale. Yes, Yesu, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana. Roho wa Bwana tunakualika, unapotawala ibada kama hii, uwepo wako unashuka. Unapotawala ibada kama hii Yesu, unapokaribia Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe Yesu inuliwe. Jina lako ni mwana wa Mungu. Yesu, jina lako ni mwana kondoo aliyechinjwa kwa ajili yetu. Yale mateso ya msalaba yalikuwa ni kwa ajili yetu. Ile taji ya miiba kichwani ilikuwa ni kwa ajili yetu. Uliyapitia haya yote ili uwepo wako uhifadhiwe milele. Ili uwepo wako Yesu uhifadhiwe milele. Maandiko yanasema ya kwamba ukapitia mateso yaliyokuwa mengi. Ukapitia mateso ili neema iongezeke kwa mwanadamu, ili ile heshima iliyopotea mwanadamu ikaweze kurudi mahali pake. Ukateseka Yesu, ukateswa kwa ajili yetu, ukachubuliwa kwa ajili yetu, ili tu mwanadamu arudishwe kwenye uhusiano wake na Mungu. God, you are not a loser. God, you are not a loser anymore. You are not a loser. You know how to fight for what is yours. God, you know how to fight for what is yours. You are the King of Jews. And the Bible says that Jesus, you came to the Jews and they rejected you, and you went back to the Gentiles that we may be found worthy. Found us worthy, Lord. Found us worthy of worship. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Nani aliye kama wewe? Gharama ulioilipa, nani anaweza kulipa gharama uliolipa? Nani anaweza kuilipa hata robo ya gharama yako Yesu? Sana mayanga, gharama yako nani ailipe? Wewe ambaye ni neema isiyopimika, nani alipe gharama yako? Nani ailipe gharama yako ya msalaba? Nani anaweza kuvumilia viboko 39 kasoro moja? Nani anaweza kuvumilia mijeledi ya aibu, mijeledi iliyokuwa na uchungu? Yesu kaibeba aibu kwa ajili yetu. Bwana, ukaibeba aibu kwa ajili yetu. Ukaibeba aibu Yesu kwa ajili yetu. Nani kama wewe Mungu?
Bwana Yesu kayafanya hayo yote ili kuhifadhi uwepo wako kwa mwanadamu, ili kuhifadhi uwepo wako kwenye maombi. Ukapitia mambo mazito na machungu ili uwepo wako uhifadhiwe kwa ibada. Uweponi mwa nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, kwenye gharama yako Yesu nikae Bwana, uwepo wako wa maombi nikae Bwana, uwepo wako wa neno nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, nimechagua Yesu nikae Bwana, ile gharama ya msalaba nikae Bwana, ile taji ya miiba ili nipone nikae Bwana, ule mkuki mbavuni ili nikae ayalapai, ile taji ya miiba ili nikae kwa uweponi mwako nikae Bwana, gharama ya msalaba ili nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, yale mateso ya miiba ili nipatikane nikae, ile aibu Yesu ili nipatikane nikae Bwana, kwenye uzuri wako nikae Bwana, kwenye uzuri wako nikae Bwana, milele nikae weponi mwako, milele nikae weponi mwako, milele nikae weponi mwako. Ulinilipia gharama Yesu ya bure ili nikae uweponi mwako, milele nikae uweponi mwako, milele ni udumu uweponi mwako, milele nikae uweponi mwako, milele ni udumu erade masana ya nena. Bwana, kwenye uwepo wako tu Bwana, hiyo gharama yote ilikuwa ni kuhifadhi uwepo wako tu kwa mwanadamu. Hiyo gharama yote ilikuwa ni kuhifadhi neema ndani ya mwanadamu. Wewe ambaye ni neema isiyopimika, wewe ambaye ni neema isiyopimika Yesu. Yesu, nimechagua kukaa kwenye miguu yako. Mariamu na Martha dada yake Yesu akawatembelea siku moja, na walipotembelewa na Yesu,
Maandiko yanasema ya kwamba Mariamu akachagua kukaa kwenye miguu ya Yesu, lakini Martha alikuwa na shughuli nyingi za nyumbani, alikuwa na usafi mwingi wa nyumbani. Maana Yesu ametutembelea, nafaa kufanya hili na lile, lakini maandiko yanasema ya kwamba Mariamu akachagua kukaa kwenye miguu ya Yesu. Martha hakumuelewa, Martha hangemuelewa. Kuna maamuzi unaweza yafanya kutembea na Mungu, watu wasikuelewe, lakini ili mradi uko kwenye laini ya Mungu, sawa. Na Biblia inasema ya kwamba akaja kulalamika kwa Yesu akimwambia kwamba mbona dada yangu tangu ulipoingia amekaa? Dada yangu tangu ulipoingia amekaa. Mimi najishughulisha tu na pale, ninafanya shughuli zote peke yangu, mbona yeye amekaa tu? Yesu akamwangalia na macho ya kumhurumia. Yesu akamwangalia Martha na macho ya kumhurumia, ya kwamba laiti ungejua ya kwamba dada yako amechagua lililo jema. Na Yesu akamwambia, dada yako amechagua jambo lililo jema. Laiti ungeelewa ya kwamba labda niko hapa na wakati mwingine sitakuwa pamoja naye. Wakati mwingine ni kwa ibada kama hii Yesu anataka tuje. Yesu anataka upatikane kwa ibada kama hii. Tuachane na shughuli nyingi tulizo nazo, tupatikane kwa uwepo. Haleluya. Milele nikae uweponi mwako, milele nimechagua uweponi mwako, milele nikae uweponi mwako, milele nihudumu uweponi. Ayala paya dabasa, milele nikae uweponi mwako, milele nikae uweponi, milele, milele nikae uweponi mwako, milele nikae uweponi. Nimechagua Yesu, milele nikae uweponi, milele, milele nikae uweponi mwako, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako mimi nikae na wewe, kwenye neema yako Yesu nikae na wewe, kwenye uzuri wa utakatifu wako nikae Bwana, kwenye miguu yako Yesu nikae Bwana. Nimechagua kunyenyekea kwako, nikae Bwana. Nimechagua maombi, nikae Bwana, milele, milele nikae uwepo. Oh, milele, milele nikae uweponi mwako, milele. Erade bashana
uweponi mwako. Siwezi kuishi bila wewe Bwana wangu, nikae na wewe. Umeniumba ili nikuabudu siku zote Baba. Uweponi mwako nimechagua kukaa hapo Yesu, kwenye uwepo wako milele na milele. Nimefanya maamuzi ya sawa nikijielewa, nikae uweponi mwako. Nimefanya uamuzi wa hakika Yesu, nikae uweponi mwako. Sijalazimishwa na mtu kukaa uweponi mwako. Nimefanya shauri langu, nikae eradeba shalale na na na. Oh Bwana wangu Yesu, nisaidie Bwana nisitoke kwenye uwepo wako. Niwezeshe, niwezeshe, niwezeshe kwenye uwepo wako, salama yangu. Uwepo wako Yesu, salama yangu. Uwepo wako Baba, salama yangu. Salama wako uko kwenye huduma, uko kwenye uwepo wa Mungu. Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Salama yetu ni kwenye uwepo wa Mungu. Salama yetu ni kwenye uwepo wa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba Israeli walipokuwa wanatembea, kuna wingu ambalo lilikuwa linawaongoza mbele. Ilikuwa ni usalama wa Mungu. Na wakati mwingine pia linakuwa na nyumba, linawalinda kutokana na wanyama, linawalinda kutokana na hatari. Uwepo wa Mungu ni ulinzi. Uwepo wako Yesu ni ulinzi. Bwana, uwepo wako ni ulinzi. Uwepo wako ni ulinzi Bwana. Neema isiyopimika ni wewe. Neema isiyopimika ni wewe. Neema isiyopimika ni wewe. Neema isiyopimika ni wewe. Uwepo wako ni neema. Uwepo wako ni nguvu. Uwepo wako ni uzima. Uwepo wako ni nguvu ya hey, hey, Holy Ghost, Holy Ghost, hey, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, you are the Prince of Peace. Holy Ghost, wonderful Counselor. Holy Ghost, you are my helper, Lord. Holy Ghost, you are my comforter. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, the unstoppable grace. Holy Ghost, neema ya Mungu isiyopimika. Holy Ghost, hey Yesu. Holy Ghost, Holy Ghost, hey Holy Ghost, Holy Ghost, we glorify your name. Holy Ghost, we are chanting every day. Holy Ghost, Holy Ghost, weponi mwako Bwana,
tukae kwenye uwepo wako, tuponye magonjwa. Tukikaa kwenye uwepo wako tunafunguliwa. Tukikaa kwenye uwepo wako tunawekwa huru. Biblia inasema kwamba pakawa na mtu aliyekuwa kando kando ya birika, akateseka kwa miaka 38 akiwa kando kando ya birika, na akiulizwa ya kwamba mbona wewe umekaa hapa muda mrefu, anasema ya kwamba yale maji yanapotibuliwa ninakosa mtu wa kunipeleka pale kwenye birika. Mwingine ananitangulia, anapona, anaenda, nimebaki hapa miaka 38 sasa. Lakini ile siku aliingia kwenye birika, ile siku ambayo ukombozi wake ulifika, wakati uwepo wa Mungu ulimtafuta, maisha yake ya kubaki ya kawaida. Alipona, kajitinga godoro na kaenda. Hey! You are the God, and you know your timings. Be glorified, be glorified. Jesus, be glorified. You who broke the 7 seals in the book of Revelation, be glorified. With the 24 elders, be glorified. With the seraphims and the cherubims who are casting down their crowns every day, be glorified. With the 24 elders. Hey. Nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu. Uwepo wangu ni wewe tu. Uzima wangu ni wewe tu. Neema yangu ni wewe tu. Baraka yangu ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Haja ya huduma yangu Baba ni Yesu tu. Nikikutafuta usiku na mchana, Yesu tu. Haja ya maombi yangu ni Yesu tu. Haja ya uzima wangu ni Yesu tu. Haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu. Maombi yangu ni wewe tu. Ibada yangu ni wewe tu. Ibada yangu ni wewe tu. Ibada yangu ni wewe
yatafutavyo maji, zaidi ya udongo mkavu uonavyo kiu kwa tone la maji, ilivyo nafsi yangu isiposhiriki nawe, ulivyo moyo wangu usiposema nawe. Kama samaki nje ya bahari, sina uhai nje ya hema yako. Kama samaki nje ya bahari, sina uhai nje ya hema yako. Kama ibada nje ya uwepo wako, sina uzima. Erade basana yanetanana. Kama ibada nje ya neema yako, sina uhai kando ya wokovu. Kama ibada nje ya wema wako, sina uhai nje ya rehema. Nataka nizame, nizame, nizame kwa pendo lako kuu. Nataka nizame, nizame, nizame kwa pendo lako kuu. Na kuhitaji Yesu, kuhitaji nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Uzima wangu ni wewe, ni wewe tu. Maabudu yangu ni wewe, ni wewe tu. Ibada yangu ni wewe, ni wewe tu. Usiku na mchana ni wewe, ni wewe tu. Uzima wangu ni wewe, ni wewe. Arada pasana mandala paya daba. Uzima wangu ni wewe, ni wewe tu. Kama samaki nje ya bahari, sina uhai nje ya hema yako. Kama samaki nje ya bahari, sina uzima nje ya hema yako. Nataka nizame, nizame, nizame kwa pendo lako kuu. Nataka nizame, nizame, nizame. Ay, ay, ay. Hey. Ah, nizame. Hey, Yesu nizame. Hey, Yesu nizame. Kwa neno lako nizame, ninapolisoma nizame. Kwa neno lako Yesu nizame, nikilisoma usiku na mchana. Neno lako nizame, nizame. Ibada yangu nizame, nizame, nizame kwa pendo lako
usiku na mchana ni wewe. Nimefundisha moyo wangu kukaa kwako. Nisizame Yesu, niokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Hautazama kwa huo ugonjwa, hautazama kwa hayo mateso. Yesu anakuokoa usiku wa leo. Hautazama kwa hiyo ripoti ya daktari. Yesu anakuokoa usiku wa leo. Hautazama kwenye ndoa yako. Yesu ako na wewe. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Nisizame Bwana, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Pale ambapo maadui wanapanga kukupangia mpango wa kuzama, hawajajua kama Yesu ameweka mikono ya kukuokoa. Ninapata ufunuo, kama Yusufu angekuwa amewekwa kwenye lile shimo na liko na maji, hatima ingeishia hapo, lakini mikono ya Mungu ilikausha maji ndani ya kisima. Yusufu akaangushwa. They call it a pit. It was a pit. Yesu akuokoe. Nani amesema utakufa na kansa? Yesu anakuokoa na ripoti ya kansa. Anakuokoa na ripoti ya kwamba huwezi kuzaa. Mwanaume wamesema ya kwamba huwezi kuzalisha. Yesu anakuokoa. Nisizame, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Kwenye misingi ya dunia, nisizame, uniokoe. Ndoa yako isizame, uniokoe. Nisizame, nisizame, uniokoe. Naona huduma imekuwa nzito, majaribu yamekuwa makali.
fight our battles. Holy Ghost. Hey, Shaman. Holy Ghost. Every day. Holy Ghost. Holy Ghost. When we cast down our crowns, we sing. Holy Ghost. You are the God of power. Holy Ghost. Neema isiyopimika ni wewe. Neema isiyopimika Yesu ni wewe. Hey. Yesu. Yesu. Wewe Yesu, hakuna kama wewe. Hakuna mfano wako. Nami saba mavito Emmanuel. Nami saba mavito Emmanuel. Emmanuel. Nami saba mavito Emmanuel. Mavito Ancient of days. Jesus. In the beginning there was God. In the beginning. You are the God of Alpha. The God of Omega. Sitauza uzaliwa wa kwanza sababu ya dengu kama Esau. Sitamuuza Yesu kama Yuda sababu ya pesa. Sitauza uzaliwa wa kwanza sababu ya dengu kama Esau. Sitamuuza Yesu kama Yuda sababu ya pesa. Nitakuwa mwaminifu hata kufa sababu ya imani ya Yesu. Nitailinda imani, nitaitetea imani. Nitakuwa mwaminifu hata kufa sababu ya imani ya Yesu. Nitailinda imani, nitaitetea imani. Nitailinda imani, nitaitetea imani. Nitailinda imani, nitaitetea imani. Mimi nitailinda imani, vita viwe vikali, nitailinda imani, nitaitetea. Majaribu mazito, nitailinda imani, sitamuacha Mungu, nitailinda imani. Nitailinda imani, nitaitetea imani. Nitailinda imani, nitaitetea imani. Hata waniache, hata waniachilie, nitailinda imani, nitaitetea imani. Aibu inikodole macho, simuachi huyu Yesu. Nitailinda imani, nitaitetea imani. Nitailinda imani, nitaitetea. Kwa huduma yangu nitailinda imani, nitaitetea. Simwachi Yesu, nitailinda imani, nitaitetea. Katikati ya vita vikali, nitailinda imani. Mimi nitailinda imani, nitailinda imani, nitaitetea imani. Bado
shelabayandela pedaba aya. Sitauza uzaliwa wa kwanza sababu ya dengu kama Esau. Sitamuuza Yesu kama Yuda sababu ya pesa. Sitauza uzaliwa wa kwanza sababu ya dengu kama Esau. Sitamuuza Yesu kama Yuda sababu ya pesa. Nitakuwa mwaminifu hata kifo sababu ya imani ya Yesu. Nitailinda imani, nitaitetea imani. Nitakuwa mwaminifu hadi kiyama. Nitailinda imani, nitailinda imani, nitaitetea imani. Nitailinda imani, nitaitetea imani. Nitaulinda msalaba nilio nao, nitaitetea imani. Nitalishika neno lake, nitaitetea imani. Andiko anasema ya kwamba Paulo akasema, vita nimevipigana, mwendo nimeuenda, nimemaliza salama. Paulo akamaliza salama kwa kuilinda imani. Haleluya. Wasaida Adonai.